Isambo vile tunafahamu ni tamasha za kimataifa ambazo zinasherekea utamaduni wetu, zinasherekea utamaduni wa jamii mbalimbali. Leo hii tumejionea utamaduni wa jamii za kutoka hapa Bunyala, jamii za kutoka kule Bungoma, jamii ya Wabukusu. Tumeshuhudia utamaduni wa kutoka Uchina, tumejionea utamaduni wa Uchina, utamaduni wa Burundi. Kwa hivyo ni tamasha ambazo zinatupa fursa ya kushuhudia na kusherekea utamaduni wa mataifa mbalimbali. Na hii ni mojawapo ya kuleta watu pamoja, kujenga uwiano kati ya watu, watu kuwa na kuelewana zaidi. Kwa sababu unapoelewa, unapofahamu utamaduni wako na utamaduni wa jamii zingine, tunakuwa na uwiano bora. Wahenga walinem na mkosa mila ni mtumwa. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na msingi bora wa mila zetu na utamaduni wetu. Tunavyojionea kuna wananchi wengi hapa, wananchi maelfu, wananchi wamejumuika hapa kushuhudia tamasha mbalimbali, nyimbo, mashindano ya masumbwi, mashindano ya kushindana boat races. Tutakuwa na mashindano ya mieleka, yale mashindano ya traditional wrestling ile ambayo tumekuwa nayo kwa jadi. So ni mashindano mbalimbali, tag of war. Tumekuwa na mashindano ya riadha kwa mara ya kwanza katika sehemu hii. Tumekuwa na Lake Victoria Road Run ambayo ni mara ya kwanza kabisa kwa historia sehemu hii kuwa na mashindano ya riadha. Na haya ni mashindano ambayo sasa takuwa ya kila mwaka. Tumefungua vituo, takriban vituo sita katika eneo zima la magharibi mwa Kenya, katika kaunti zote. Tumefungua vituo vya kuwapa vijana fursa ya kujenga talanta zao, talanta katika riadha, talanta katika mpira. Na hii yote ni chini ya bendera ya Talanta Hela, ambao ni mpango maalum wa kuhakikisha kwamba tunainua talanta za vijana na tunageuza hizo talanta ziwe ni pato kwa vijana wetu.